Historia katika picha. Mwaka 1998, katika mechi ya mpira wa miguu nchini Kongo, Radi ilipiga uwanjani na kuwa wachezaji wote wa timu pinzani. Wachezaji 11 wa timu ya Bena Shadi waliuawa hapo hapo, huku timu ya Basanga ikitoka uwanjani bila hata majeruhi. Unahisi katika historia hii kulihusika mambo ya kishirikina? Nipe maoni yako. Historia katika picha.